Jesse, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora kinachosogezea update zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako bora Gist Andrew, mambo kama hiyo update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, na pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakulaisha sana unapata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Media kwa wakati. Jesse, bwana, moja story ambazo inaendelea kumegelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi DJ Omar Kopa, nguli wa muziki wa midoko ya taarabu kwa visiwani Zanzibar bana, kutoa kauli ambayo kiukweli imewashangaza watu wengi sana kwa mtoto wa jamii. Hii ni baada ya kuonekana kwamba anayofanya Diamond kwa mtoto wake bana sio mambo mazuri. Sasa ikumbuke kwamba hakuna mama ambaye anapenda kuona mtoto wake akiwa anafanywa mambo ambayo kama vile sio mazuri, kwa maana kwamba mambo ya udhalilishaji, kwa sababu hivi sasa bana kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mtoto wa jamii, baadhi ya mashabiki pamoja na watu mbalimbali wakimzungumzia madada Zuchu kwamba amekuwa akijikomba sana kwa mzee wa Diamond, kwa maana kwamba Diamond bwana kama vile aoneshi mapenzi ya dhati kwa madada Zuchu, na watu kuzungumza kusema kwamba Zuchu amekuwa akifosi mahusiano kwa mzee wa Diamond, bado kufikia tu yeye mwenyewe Zuchu kuzungumza kusema kwamba yuko tayari kujinyenyekeza, yuko tayari kujipendekeza, yuko tayari kwa lolote, ila hayuko tayari kumpoteza Diamond, kwa kwamba anampenda sana Diamond, natokea yupo katika mahusiano na Diamond hakuwahi kutamani kuwa na mwanaume yoyote mwingine, kwa maana kwamba yale ambayo amekuwa akiyapata kwa Diamond yanamtosha na amekuwa akilizika nayo. Sasa ni yapi ambayo amekuwa akiyapata kutoka kwa Diamond ambayo amekuwa akimtosha? Mbona watu wengi wamekuwa akiona kama vile dharau tu ambazo Diamond amekuwa akizionyesha kwa madada Zuchu, na mpaka kufikia hatua siku ya juzi bwana mkubwa Diamond inaonekana kwamba akivujisha video pamoja na pictures kimonesha yuko na mlembo mwingine akiwa naye huko Ufaransa, na ikumbuke kwamba Diamond bwana alidiriki mpaka kuondoka Dubai kwenda Ufaransa na kumwacha Zuchu hapo Dubai kwenda kula bata na mwanamke mwingine. Sasa kwa lipi ambalo inaonekana kwamba Zuchu amekuwa akilipata kwa Diamond zaidi ya manyanyaso na mateso? Ni kitu ambacho kiukweli baadhi ya mashabiki bado wanaendelea kushangaa kuona kwamba Zuchu bana kama vile anaulimbukeni hivi, kwa sababu uende kawa maisha ambayo ametokea bana yamekuwa ni maisha magumu sana. Kwa hiyo akiwa mikononi kwa Diamond yuko tayari kwa lolote, ili mradi aendelee tu kuona Diamond kuona kwamba anakuwa akipata umaarufu, lakini pia amekuwa akijipatia kipato japokuwa ni kidogo, lakini hicho hicho yeye amekuwa ameridhika nacho. Ndio maana amekuwa akimngangania sana mzee mzima Diamond bana, mlichakuwa watu wengi wanafahamu kwamba Diamond bana ni mzee wa matukio, na ndio maana walikuwa akimtadhalisha sana mwanadada Zuchu kwamba sidhani kama anaweza kudumu na Diamond kutokana na kile ambacho nilipotoka kusema kwamba Diamond bana sio mwanaume wa mwanamke mmoja. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa get trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao. Maneno haya bana yamezungumzwa muda mrefu sana tokea Zuchu amejihusisha kimahusiano na mzee wa Diamond. Kila siku watu wamekuwa wakimzungumzia mwanadada Zuchu, lakini Zuchu amekuwa asikii. Sasa leo hii bana kupitia ukurasa rasmi wa mamake na Zuchu bana wa Instagram bana, ameamua kuacha caption ambayo kiukweli watu wengi imewashangaza sana, baada ya kuandika kuonekana kwamba haya ambayo amekuwa akiyafanya mzee wa Diamond kama vile ya kupendezwa nawe hivi katika sisi malabaza mashabiki kuanza kumzungumzia vibaya mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia imeonekana kwamba kwa hiki ambacho mekiandika mama yake na Zuchu, bibi DJ Omar Kopa, nguli wa muziki mendoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar, imeonekana kwamba Diamond huenda kwa laba anamsikiza pia hata mama yake, kwa sababu mama yake na Diamond naye pia ni miongoni mwa watu ambao hawapendi kuona Diamond akiwa na mahusiano na madada Zuchu, kitu ambacho amekuwa akikipiga vita kwa muda mrefu. Sasa kwa hii caption ambayo ameandika mama yake na Diamond na Zuchu, bibi DJ Omar Kopa, nguli wa muziki mendoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar, imeonekana kwamba amemhusisha Diamond na mama yake kwa ujumla, kuonekana kwamba wamekuwa wakishirikiana kumfanya Zuchu kama vile adhalilike kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ameandika mama yake na Zuchu, labda nikusogezee tu kwa faida yako mpenzi mfuatiliaji wangu wa Media, uende kwa labda au kupata wasaa kupitia kwenye ukurasa rasmi wa Instagram ya mama yake na Zuchu bana kwa hiki ambacho amekiandika, lakini tuko hapa Bio Media kukupa habari juu ya hiki ambacho amekiandika. Labda tu nikusogezee kama nilivyokuambia hapo, kitu ambacho ameandika ni kwamba kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii kumhusu mwanangu, kuonekana kwamba anajikomba komba, anajipendekeza kwa Diamond, lakini kweli ni kwamba hata Diamond amekuwa akijipendekeza sana kwa mwanangu, kwa sababu kila ambapo anagombana lazima Diamond aombe msamaha kwa mwanangu. Sasa kwa nini mnashindwa kumzungumzia Diamond mnakuwa mkimzungumzia pia mtoto wangu? Kweli ni kwamba issue ya mahusiano ni baina ya watu wawili. Hawa watu wengine ambao wanakuwa wakizungumza inakuwa tu kama vile wakitengeneza mazingira ya wao kutaka kuona kwamba mmoja kama vile anajikomba komba kwa mwingine, lakini kweli ni kwamba mapenzi bwana ni mambo mengi. Huenda kwa labda wamechagua kuishi aina mapenzi ya design hiyo ili ionekane kwamba kuna mmoja anajipendekeza kwa mwenzie zaidi kuliko mwingine. Kwa hiyo msio mnaingilia mahusiano ya watu, msio mnaingilia mapenzi ya watu mpaka pale ambapo wao wenyewe watakapokuwa yamewashinda. Tena mbaya zaidi ni kwamba watu wa karibu wa Diamond wamekuwa wakitumia nguvu kubwa sana kutaka kumuondoa Zuchu mikononi kwa Diamond, lakini ukweli ni kwamba sidhani kama hizo jitihada zinaweza kufanyika, kwa sababu Diamond mwenyewe pia amekuwa akimpenda sana mtoto wangu na sio mwanangu kumpenda Diamond, kwa sababu mwanangu
mwanangu sio limbukeni wa wanaume ana uwezo wa kuishi bila hata Diamond na maisha yake yakaenda. Mbona mwanzo alikuwa anaishi vizuri tu bila Diamond? Na mimi nilimpeleka pale Wasafi lengo nani akwenda kupambania ndoto zake, na wala sikujua haya kwa sababu swala la mahusiano bwana huwa linaibuka tu sehemu yoyote. Kweli ni kwamba tumechoka juu haya ambayo mmekuwa mkiyazungumza kwa muda mrefu kila siku kumhusu Zuchu. Sasa ifikie wakati sasa mumpumzishe, kwa sababu naye pia ni binadamu na ana mwili wa nyama, anachoka juu haya ambayo mmekuwa mkiyazungumza kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mama mzazi wa Zuchu bwana Bibi Adijah Malkopa kupitia ukurasa wake Instagram, lengo nania kwa tahadharisha wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya mwanae Zuchu na kusema kwamba Diamond kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya kama vile sio mambo mazuri kwa mtoto wake, ifike wakati kama amemchoka ni heri amrudishe na kuliko kumfanyia haya ambayo amekuwa akimfanya kwenye mitandao ya kijamii, kama ni kweli, kwa sababu huenda kwa labda amekuwa akitafuta tu trending ili watu waweze kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Diamond mambo ambayo anayafanya, familia nzima ya Diamond na timu nzima ya Diamond kwa maana kwamba Wasafi, mambo ambayo amekuwa akiyafanya sio mambo ya kuyaamini hivi sasa, kwa sababu mashabiki wengi wamekuwa kizungumza kusema kwamba Diamond bwana amekuwa akitumia nguvu kubwa sana hivi sasa kuweza kusimama kwenye trending, na ndio maana amekuwa akitafuta visa kila siku anatengeneza matukio ili aweze kufuatiliwa. Kwa hiyo huenda kwa labda hata hiki ambacho amekifanya mama yake na Zuchu huenda kwa labda kimeandaliwa tu na mzee mzima Diamond, kwa sababu kuna kipindi Diamond alishakuzungumza kusema kwamba huwezi kupata ukweli wote wa maisha yao kupitia wazazi wao kwa maana kwamba mama yake na Zuchu, lakini pia mama yake na Diamond. Kwa hiyo huenda kwa labda haya amekuwa akiyatengeneza ili aweze kujipatia maarufu kwenye mitandao ya kijamii na watu kusema kwamba itafika wakati sasa mambo ambayo amekuwa akiyafanya Diamond hawataweza kuyazungumza kwenye mitandao ya kijamii mpaka wayachunguze kiundani zaidi. Kwa hiyo Diamond amejawa na drama tu, haya ambayo anayafanya sio ya kweli. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikizua mjadala mingi sana, baadhi ya mashabiki kuanza kuzungumza baada ya mama yake na Zuchu bwana Bibi Adijah Malkopa kuachia caption kuonekana kwamba amechoka juu ya yale ambayo Diamond amekuwa akimfanyia mtoto wake, lakini pia amechoka juu ya mama yake na Diamond kwa kila siku akimzungumzia mwanaye kwa maana kwamba aendane na mzee mzima Diamond, na kusema kwamba mapenzi ni ya watu wawili, hawa watu wengine kuingilia mapenzi ya wale watu wawili ni ngumu sana, hayo mambo ni ya kizamani bwana. Mama yake na Diamond akimwacha Diamond aendelee kuwa na mahusiano na Zuchu, sababu amepiga kelele wewe, lakini bado Diamond yuko anaendelea kuwa na mahusiano na Zuchu licha kuwa watu wengi wamekuwa wakizungumza kwa mtandao kijamii kusema kwamba Diamond amekuwa na Zuchu kimaslahi na amekuwa akimpiga matukio kila siku, lakini Zuchu amekuwa kinganganizi kwa mzee mzima Diamond. Ni kitu ambacho bado kinaendelea kutrend na watu wengine wamekuwa kikiamini, lakini wengine wanasema kwamba ni drama tu ambazo Wasafi wamekuwa wakizitumia ili kumfanya Diamond aendelee kuwa mkubwa siku zote bana. Ni kitu ambacho bado kinaleta mijadala mingi na mizozo kwenye mitandao ya kijamii. Nazina kwamba hiki ambacho nimezungumza mama yake na Zuchu Bibi Adijah Malkopa, unahisi kwamba kuna ukweli wote juu ya haya ambayo ameandika, au unadhani kwamba amekuwa akitengeneza tu na Diamond ili aweze kuzungumza mambo kama hayo, inaonekana kwamba kama vile ana migogoro na familia kina Diamond ili aweze kujipatia maarufu. Em, drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba hiki ambacho amekifanya mama yake na Zuchu kimetengenezwa na bwana mkubwa Diamond Branham, lakini pia unaweza ka drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba ni kweli Diamond Branham anamtumia Zuchu kimaslahi na wala hana mahusiano naye kutoka moyoni. Drop your comment hapo chini, tutaona next video. I hope me enjoy mtafikia fama kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa updating ni kali ambazo kuna trend baba mimi, ambacho naomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno la ni kwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mafunzo ya baadhi zetu zote ambazo kuna trend baba media kwa wakati. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive reporter from Bombay. Back nasi for more update.